Kanani, kuna Ptolemy, there's Lycas, na Cassander, na yule mwingine waine alikuwa anaitwa Cassander. Waine alikuwa anaitwa Cassander, alikuwa na majenero commanders wane. Ndio vichwa vinne kwa yule mnyama ambaye alikuwa mfano wa chui. Mabawa yalikuwa yanasimamia kwenda haraka kuvamia makao yasiyo yake na kuyachukua. Mabawa yalikuwa ni kwenda haraka kwa simba na yule chui. Habakuk sura ya kwanza mstari wa sita mpaka nane. Ndivyo tunaelezewa juu ya mabawa. Habakuk sura ya kwanza sita mpaka nane. Biblia inasema kwa maana angalieni na waondokesha wakaldayo taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao. Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Mstari wa nane. Farasi zao ni wepesi kuliko chui. Ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Na wapanda farasi wao uchitapa. Hey, wapanda farasi wao ujitapa, yaani ujiinua. Wapanda farasi wao watoka mbali sana. Huruka kama tai afanyaye haraka hale. Okay. Kwa hivyo ni kwenda haraka. Mabawa yalikuwa yanasimamia kwenda haraka kupamia makao yasiyo yao. Na simba hana bio sawa na chui. Simba bio zake ni kidogo sana tukimlinganisha na chui. Kuna chui inaitwa chita, lisaa moja inakimbia kilomita 60 kwa lisaa. Kwa hivyo chui alikuwa na mabawa manne juu ya mgongo wake kuonyesha alienda haraka zaidi kuliko simba kupamia makao yasiyo yake. Kwa muda wa miaka 13 Alexander the Great akakonga dunia. Alexander the Great na alianza kumiliki akiwa kijana mdogo. Baba yake alikuwa anaitwa Philip. Baada ya baba yake Alexander the Great kufa, huyu kijana, kwa wale washauri wa baba yake, wakamweka kwa kiti na wakamsupport na kumshauri. Yeye alipamia dunia na kwenda haraka sana mpaka akakonga dunia kwa miaka 13. Lakini baadaye ukiongeza miaka ya kwanza kutawala kwake 18 na 13, alikaa miaka mingine miwili, na kwa sababu ya majivuno ya kukonga dunia akawa na sherehe ya ushindi. Yeye na viongozi wake akainua mpino mpaka ukamshinda, naye akafa. Baada ya kufa kwake, wale majenero commanders wake wakaangaliana, kila mmoja wao akiwa na shauku
ya kutaka kutawala. Mwishowe walianza kupita wao kwa wao, wakapitana, na baada ya kushindwa kupitana kwao, wakaketi wakakawanya upande wa Ujunani kuambatana na pembe ine za upepo wa dunia, wakatawala hivyo mpaka huo wa 331 BC. Na ufalme wa Wajunani ukaendelea, naenda mbiombio, ukaendelea ifikapo mwaka wa 168 BC. Basi naye sisa kutoka inji ya Waroma akaanza kuwika, akaendelea, akamaliza wale majenero komanda wote, akatoa utawala wa dunia mwaka huo wa 168 BC. Warumi, twende katika Biblia, tuingie katika Biblia, katika Danieli 7 mstari wa 23 mpaka 24. Soma hapo. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote. Utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote. Nao utakula dunia yote, na kuikanyaga. Na kuikanyaga kanyaga, na kuifunja vipande vipande. Na kuifunja vipande vipande, na habari za zile pembe kumi. Na habari ya zile pembe kumi, katika ufalme huo. Katika ufalme huo wataondoka wafalme kumi. Wataondoka wafalme kumi, na mwingine ataondoka baada ya hao. Na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Naye atawashusha wafalme watatu. Aha. 25. Yeah. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Naye yule aliyewashusha wafalme watatu atanena kinyume cha aliye juu. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Tena atapitana na watakatifu na kuwadhoofisha watakatifu wa yule aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria. Tena yule pembe aliyoshusha pembe tatu, yeye ataazimu kubadili majira na sheria. Nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati. Nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati. Na nyakati mbili. Na nyakati mbili. Na nusu wakati. Na nusu wakati. Maandiko yanasema nini? Danieli 7:8. Biblia inasema. Biblia inasema. Nikaziangalia sana pembe zake. Nikaziangalia sana pembe za yule mnyama wa nne. Natazama pembe nyingine ikazuka kati yao. Natazama pembe nyingine ikazuka kati yao. Nayo ilikuwa ndogo. Nayo ilikuwa ndogo. Ambayo mbele yake. Ambayo mbele yake. Pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Zile tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Natazama katika pembe hiyo. Katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu. Mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu. Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Danieli 7:24. Kuna kitu natafuta, wacha tu. Biblia inasema pembe maana yake ni nini? Biblia inasema na habari za zile pembe kumi. Na habari
na sile pembe kumi. Katika ufalme huo wataondoka wafalme kumi. Katika ufalme huo wataondoka wafalme kumi. Na mwingine ataondoka baada ya hao. Falme mwingine ataondoka baada ya hao. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Naye atawashusha wafalme watatu. Naye atawashusha wafalme watatu. Sasa tunazungumza juu ya mfalme aliyeazimia kubadili majira na sheria za Mungu, aliyepambana na watakatifu ambao ni kanisa la Mungu akawashinda, tena kwa nyakati na wakati na nusu wakati, tena akanena kinyume cha aliye juu. Tunaongea juu ya mfalme, tunaongea juu ya nani? Ya mfalme. Maana pembe inasimamia mfalme, mnyama anasimamia ufalme. Kwa hivyo pembe ni mfalme na mnyama ni ufalme. Haya basi, ufalme wa ine ulikuwa ni ufalme wa Warumi na ulitawala kutokea BC 168 ukaenda mpaka sana ya BC ikaisha. Yesu Kristo akazaliwa chini ya ufalme huu wa Kiroma, wakati wa mfalme aliyokuwa akiitwa nani? Augustus Caesar. Akina Maerote majina mengine. Yesu akasaliwa chini ya ufalme huu. Herode akajaribu sana juu chini, haona ya kwamba amemuua nani? Mkombozi Yesu. Lakini kwa mkono wa Mungu Yesu akapelekwa nchini Misri ili aweze kulelewa humo, atunzwe toka mikononi makuwawa na nani? Na Herode. Maandiko yanasema lakini alisikika akiwalilia watoto wake, lakini asifarijike kwa kuwa awapo tena. Watoto wa miaka miwili waliuawa. Miaka mingapi? Miwili. Ni kwa nini Herode aliamua kuanzia miaka miwili watoto wa kiume wauawe? Ni kwa nini? Maana wale mamajusi walioongozwa na ile nyota walipitia kwa Herode na akawauliza, ni kutokea nini wakati ule mlioona ile nyota? Wakamwambia, sasa imekwisha miaka mingapi? Miwili tangu tuione ile nyota. Na akawaambia, nendeni basi mkiona mahali yule mtoto yupo, mkimshuhudia na mpigie kwangu tena, nami niweze kwenda kumshuhudia. Lakini lengo la Herode lilikuwa la kumuua nani? Kristo Yesu, si kwenda kumshuhudia. Basi wale majusi wakatokezewa na malaika, wakaambiwa, sasa msipitie tena kwa mfalme Herode, maana anatafuta kuua yule mtoto. Enendeni kweli na njia ingine. Wakakwenda wakaenda kwao kwa kufuata njia zingine. Wakati Herode aliona wale watu ni kama walimchezea ngoma
akaamua akasema sasa sasa katika nchi hii ya Uyahudi watoto wote wa miaka miwili wa kiume sitaki kusikia kuna mtoto juaye akatoa na watoto wakauawa lakini Yesu alikuwa ametelekwa wapi? Misri. Ametelekwa Misri. Basi tunaona sasa sasa shetani ameanza mchezo wake wa kutaka kuangamiza ukombozi tena ukweli wa Mungu uweze kupotea. Akaanza kwa ufalme wa Warumi. Pembe saba ziliyosalia ziling'olewa tatu kabisa na mizizi zikasalia ngapi? Saba. Pembe saba ziliyosalia ndio sasa nataka uone siri ya shetani mwenyewe sasa ikianza kufanya kazi siri. Haya, Ufunuo 12 mstari wake wa 3, maandiko matakatifu yanasema nini? Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Natazama joka kubwa jekundu. Alikuwa na vichwa saba na pembe kumi. Akiwa na vichwa saba na pembe kumi. Na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Joka alikuwa na vichwa saba na pembe kumi. Na juu ya vichwa saba vilemba ngapi? Saba. Sasa joka mnyama wa nne alikuwa na pembe kumi. Joka mnyama wa nne ikang'olewa pembe tatu ikasalia saba. Joka alikuwa na pembe saba. Yule mnyama wa nne. Sasa tunataka tuone Ufunuo 13. Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Mwenye pembe kumi. Na vichwa saba. Na juu ya pembe zake ana viremba kumi. Na juu ya pembe zake ana viremba kumi. Sasa hapa ndipo mna siri ya shetani katika hiyo sote alizoziweka diposa aweze kuondosha watu kutoka katika kweli ya Mungu. Sikiza, huyu mnyama wa sura 13 wa Ufunuo, yeye alikuwa na pembe kumi sawa na joka na sawa na mnyama wa nne. Tunaenda pamoja ama umeachwa? Pamoja. Huyu mnyama wa sura ya 13 ana pembe ngapi? Kumi. Yule joka jekundu naye ana pembe ngapi? Kumi. Tena yule mnyama wa nne Danieli naye ana pembe ngapi? Kumi. Huyu yule joka ana vichwa vingapi? Saba. Yule mnyama wa 13 wa Ufunuo ana vichwa vingapi? Saba. Yule mnyama wa 13 ana pembe kumi na vilemba vingapi?
vya kifalme kumi. Yule joka naye alikuwa na vilemba vikali vya kifalme juu ya vichwa vyake, ijapokuwa alikuwa na vilemba kumi. Vilemba vilikuwa vingapi? Soma tena, rudia tena. Kuna kitu nataka ushike kabla sijatimua mbio kwenda zaidi. Haya, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Mwenye pembe kumi. Mwenye pembe kumi. Na vichwa saba. Na vichwa saba. Na juu ya pembe zake. Na juu ya pembe zake. Ana vilemba kumi. Vilemba ni kumi. Na juu ya vichwa vyake. Yeah. Majina ya makufuru. Majina ya makufuru. Simama hapo. Mnyama wa kumi na tatu. Ana vichwa saba vyenye majina ya makufuru, na ana pembe kumi na vilemba kumi. Naye shetani, joka jekundu, nenda tena kumi na mbili. Kuna kitu nataka ushike tafadhali, kuna kitu nataka ushike kabla siendelee zaidi. 12 mstari wa tatu. Yeah. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Natazama joka kubwa jekundu. Natazama joka kubwa jekundu. Alikuwa na vichwa saba na pembe kumi. Akiwa na vichwa saba na pembe kumi. Na pembe kumi. Na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Na juu ya vichwa vyake vilemba ngapi? Saba. Saba. Vilemba kumi. Hiko Ufunuo kumi na tatu, na kwa ibilisi mwenyewe juu ya vichwa vyake, maana ni vichwa ana vichwa vingapi? Saba. Vilemba saba ngapi? Saba. Lakini Ufunuo, vichwa vya Ufunuo saba havina vilemba, havina vilemba. Vilemba viko kwa pembe kumi. Tena na kitu mmeshika kumi. Yeah. Wacha sasa tuone ilivyoenda. Vile ilivyoenda tuone. Wacha sasa tuone vile ilivyoenda. Sasa katika sura ya saba ya Danieli tulisoma, na tutasomewa tena. Tusomee tena 24. Biblia inasema na habari za zile pembe kumi. Na habari ya zile pembe kumi. Katika ufalme huo wataondoka wafalme kumi. Katika ufalme huo wataondoka wafalme kumi. Na mwingine ataondoka baada ya hao. Ngoja kwanza, waliomiliki na kufaa taji za kifalme ni wangapi? Kumi. Walichukua damu saa moja wakiwa kumi, na wakakalia piti vya kifalme wakiwa wangapi? Kumi. Lakini huyo anayezungumziwa, mwenye pembe ndogo iliyokuwa na macho na kinywa kiliyokuwa kikiongea makufuru ama kikimtukana Mungu kwa njia nyingine, pembe hii ndogo ikang'oa wafalme wangapi? Watatu. Wafalme watatu waliong'olewa. Sasa wafalme kumi ni akina nani? Kwanza tuwaone ni akina nani. Warumi iliendelea kutawala kutoka 168 BC, iliendelea kutawala. Warumi ikaendelea kutawala, lakini mwaka wa 476 AD ikakorasi. Tunaenda pamoja. Na wakakatika wafalme kumi kutoka katika ufalme wa Kirumi. Wafalme hawa ndio hawa
kulingana na majina. Great Britain ni moja. Italy ya pili. Germany ya tatu. France ya nne. Spain ya tano. Switzerland ya sita. Portugal ya saba. Azongo ya nane. Pados ya tisa. Eruri ya kumi. Walewa ni wasongo hawa wakongolewa, wapadari hawa wakongolewa, waeruri hawa wakongolewa. Ukingoa mti misisi yake uendelea kustawi kana inapanya nini? Inakufa, inaisha, inaisha. Kwa hivyo falme tatu zilingolewa na mizizi, zinasomwa kwa historia, lakini hazipo kwa sasa, hazipo, hazipo. Ikasalia England, ikasalia Germany, Italy, Spain, France, Switzerland na wa Portuguese. Tunaenda pamoja na hayo mataifa tunayo kwa sasa. Alafu akatokea mfalme mwingine. Huyo mfalme mwingine aliyekuwa wafalme watatu, aliyeasimu kubadili majina na sheria za Mungu, na akamtukana Mungu, tena akafanya pita na kanisa la Mungu na kuishinda, na akawana nini? Huyo ni mfalme yupi? Haya, sasa hapa ndipo kuna maneno. Huyu ni nani? Na ni mfalme tena. Hela Danieli 11:36. Biblia inasema nini? Neno la Mungu inasema nini? Linasema naye mfalme atafanya kama apendavyo. Naye mfalme atafanya kama apendavyo. Naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila Mungu. Naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila Mungu. Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu. Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu. Nani Mungu wa miungu? Ni nani Mungu wa miungu? Jehova. Naye atanena kinyume juu ya Mungu wa miungu. Alafu naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia. Naye atafanikiwa ghadhabu itakapotimia. Atafanikiwa. Maana amepewa kufanikiwa. Amepewa kufanikiwa kwa muda uliowekwa na unabii. Amepewa kufanikiwa. Akanena kinyume cha Mungu wa miungu kwa kufanya nini? Alifanya nini? Na akapewa kufanya kazi yake kwa nyakati mbili. Hiyo ni miaka mingapi? Miaka miwili kwa wakati usimama badala ya mwaka. Nyakati mbili na nusu wakati. Na nusu wakati, nyakati mbili na wakati na nusu wakati. Hivyo basi alipewa kufanya kazi yake miaka mingapi? Mitatu na nusu. Ufunuo wa Yohana
13:5-6. Biblia inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru na makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi arobaini na miwili. Hiyo ni miaka mingapi? Miaka mitatu na nusu. Haya, tunaenda. Akafunua kinywa chake. Amtukane Mungu. Na kulitukana jina lake. Na maskani yake. Nao wakaao mbinguni. Mbinguni. Huyo ni nani? Maandiko yanasema ni mfalme. Sasa ni mfalme jumi huyo. Aliyekuwa na uwezo kiasi hiki ni mfalme yupi? Maana maandiko yalisema ni mfalme. Kile maandiko yalisema ataasimu kubadili manjira na sheria. Sikatai, watu ni wasomi na wamesoma. Tunaishi nyakati za wasomi. Watu ni wasomi na wameba nini? Wamesoma. Lakini swali, nataka kuswalisha swali, wewe ni wasomi? Siku inaanza saa ngapi na inamalizika saa ngapi? Siku. Mami ametupatia jibu, lakini nataka nanyi muniambie huwa siku inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi, kuambatana na kisomo na wasomi wa kisasa. Saa sita ndipo siku huanza, na inaisha saa ngapi? Inakuja kuishia saa sita ya usiku. Naanza hapo na inakuja kuishia wapi? Hapo. Sasa nataka utusomee Yohana 11 mstari wa sita, wa tisa. Biblia inasema Yesu akajibu. Je? Sasa mchana ni kumi na mbili. Mtu akienda mchana ajikwai. Kwa sababu anaiona nuru ya ulimwengu. Lakini kumi. Bali akienda usiku ujikwaa. Kwa sababu nuru haimo ndani yake. Sasa masaa ya mchana ni 12. Vile vile masaa ya giza ya usiku ni mangapi? 12. Na hiyo ndio inatengeza sako ya siku moja. Lakini kama siku inaanza kulingana na wasomi wa kisasa saa sita ya usiku, sasa tunaanza saa sita ikifika dakika moja tunaanza alafu inakuja kuisha saa sita saa mchana ikifika dakika moja, si ndivyo? Sasa ikifika dakika moja tunaanza vile. Sasa wasomi wa kisasa wanaenda siku sita, saa sita, saa tisa,
na saa sita za mchana zina jumlishwa kuwa masaa 12 ya mchana. Upande huu mwingine, saa sita ya mchana na saa sita ya giza pia inajumlishwa kuwa masaa 12. Huo ni ukweli kweli? Huo ni ukweli? Unafikiria shetani ni kijana wa jana? Hii dunia imewekwa kwa kona na shetani. Shetani si kijana. Ikiwa ni majira alifadhili, na watu wanakimbia kwa hali hii. Maandiko yanasema tena atabadili sheria za Mungu. Ni nini huyu mfalme alichochukia katika sheria za Mungu? Maana kuna maneno, kuna mambo nataka uyaone. Maana kesho wewe sijui enda katika Danieli 11 mstari wa 28 mpaka 32. Biblia inasema ndipo atakaporudi mpaka nchi yake, ndivyo huyu mfalme atakaporudi mpaka nchi yake, mwenye utajiri mwingi na moyo wake utakuwa kinyume cha hilo agano takatifu. Simama kwanza. Mfalme huyu ni mfalme aliyekuwa akijulikana, na ukisoma mitaa ya historia utampata. Alikuwa anajulikana kama Constantine Max wa pili. Huyo Constantine alikuwa anaenda vitani, na alikuwa avuke daraja lilikuwa likijulikana Mapians Bridge. Sasa wakati alipokuwa akitembea kuvuka daraja hilo, akaona visha kwa jua ikiandika victory, na akaenda vitani na akashinda. Tena akarudi nchi yake akiwa na utajiri mwingi. Alipopita pale kwa sababu ya ushetani uliomwingia, akawa na chukisho na agano takatifu. Endelea kusoma. Naye atafanya kama apendavyo. Na kurudi mpaka nchi yake. Kwa wakati ulioamriwa atarudi. Na kuingia upande wa kusini. Lakini wakati wa mwisho wa mambo. Hayatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza. Maana merikebu kutoka kitimu zitakuja kwake. Kupigana naye. Basi yeye mfalme atavunjika moyo. Naye atarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu. Na kutenda kadri yapendavyo. Naam. Atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Mstari wa 31. Na wenye silaha watasimama upande wake. Nao watapatia unajisi mahali patakatifu. Ndiyo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketeswa ya kila siku. Ataondoa sadaka
la kuteketezwa ya kila siku. Nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Nao watasimamisha chukizo la uharibifu. Nao watasimamisha chukizo la uharibifu. Huyu mfalme alighadhabikia agano takatifu la Mungu. Agano takatifu ni gani? Agano takatifu ni gani alilo lighadhabikia huyu mfalme? Asante, lakini wacha tusome. Wacha tusome Isaya 56 mstari wake ni wa 6. Biblia neno la Mungu linasema nini? Biblia inasema, inasema na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu, na wageni walioandamana na Bwana wamhudumu, na kulipenda jina la Bwana, na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake. Kila aishikaye sabato asiifunje. Na kulishika sana agano langu. Sabato ni agano katikati ya Mungu na wanawe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sabato ni agano katikati yake na wana wake. Alafu kama ni agano, sasa Biblia, Danieli ilisema agano takatifu. Ni takatifu kweli ye? Twende Isaya 58. Katika Isaya 58, mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, kama ukigeuza mguu wako usiharifu sabato. Tena, ukigeuza mguu wako. Ukigeuza mguu wako usiharibu sabato. Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita sabato siku ya furaha. Na siku takatifu ya Bwana. Yenye heshima. Ukiitukuza. Kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe. Wala kuyatafuta ya kupendezayo. Wala kusema maneno yako mwenyewe. 14. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Nami nitakupandisha mahali pa inji palipoinuka. Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Hivyo basi, sabato ni agano takatifu. Kwa kuwa ni siku takatifu ya Bwana. Ni agano takatifu. Na ndio mfalme yule aliyeenda vitani, ambaye nimekuambia ni Ezra Konstantine Mark wa pili, akafanya nini? Asante kwa kuimalizia. Unajua saa zingine ikiumana maneno inakosa kutoka. Sawa. Amen. Sasa huyu Konstantino aliamua kuifunja kabisa na kuiondoa kabisa katika sheria za Mungu sabato takatifu. Na ni agano la milele kweli. Agano la milele kutoka 31:16 na 17. Kweli ni agano la milele, agano takatifu. Agano takatifu. Biblia inasema nini? Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato.
Kwa ajili ya hayo, wana Israeli wataishika sabato. Kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele. Ni agano la milele. 17. Ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Ni ishara kati ya mimi na wana Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi. Akastarehe kwa siku ya saba ya kupumzika. Na akastarehe kwa siku ya saba ya kupumzika. Kwa hivyo kuna maandiko mengi yanayodhihirisha kuwa sabato ni agano. Sabato ni agano tena takatifu ya Mungu, na ndiye aligadhabikia huyu mfalme, yeye akaamua kuiondoa, kuifunja kabisa. Na alifanya hivyo. Nilikuambia kwa Wakamba walio hapa, naweza kusoma tu kwa safu ya Wakamba, wale wengine nitaelezea. Ni cha kanisa alilolianzisha mwenyewe Emara Konstantai, alianzisha kanisa. Kanisa la wasi akaanzisha. Na ni cha maswali kuwafundisha walio katika darasa la ubatizo, na kinaitwa The Kamba Catechism, Diocese of Machakos published for the use of the Catholic missions in Ukambani. Asante. Si umesikia ni akina nani? Haya. Swali namba 290. Wacha nisome. Inauliza hivi. Wakristo, kwa nini walipandiri siku ya Bwana kutoka sabato hadi Jumapili? Kina nani? Nani? Biblia ilisema atabadili majina na sheria. Pembe ndogo. Eh? Pembe ndogo. Nani nani? Ni mfalme. Mfalme. Eh, si wa Kristo. Yeah. Ni mfalme. Inasema walipindua ili kwamba waonyeshe wao si sawa na Wayahudi walio kataa Yesu. Hilo ni kusudi yao ya kwanza. Pili, waonyeshe kuwa agano la kale limeondokea agano jipya. Haya, tangu ya maneno kesho. Naomba mnipatie muda kesho. Sawa. Kusudi lao la tatu, kwa kuwa Kristo alifufuka siku ya Jumapili na Roho Mtakatifu akatumwa siku hiyo hiyo ya Jumapili, hii ndio sababu wa Kristo huita siku hii siku ya Bwana. Sabato ilipandirishwa na mfalme Konstantino, sio wa Kristo. Sawa? Yes. Sasa ngojea kesho. Simameni tuombe. Leo na mkuku tufungie kwa ombi. Thank you.
Amen. Amen.